Kwa majina anaitwa Oriati Bim. Macho ya Maslay Queen Kenya mzima. Anajua kusikia. Ningependa kuambia wa Kenya hivi. Siasa ya ukabila ni siasa mbaya. Siasa ya ukabila ni siasa duni. Kwa hiyo ningependa kuambia wa Kenya hivi. Sisi kama watu wa ODM. ODM haina kabila. ODM haina wanyewe. ODM ni ya watu wote. Kwa hiyo mimi ningependa kuambia wale wanye wanasema Hassan Joho ni mrabu. Eti Hassan Joho ni mzungu. Sisi tunasimama na Hassan Joho. Siasa ya ukabila ndio maana inafanya watu wapati kazi Kenya yetu. Siasa ya ukabila ndio inaleta umaskini Kenya yetu. Kwa hiyo sisi kama watu wa ODM, chama kubwa Kenya mzima and the whole world, tunaomba Raila Molodinga ya kwamba sisi kama watu wa ODM tunaomba tupatie mavijana chekeche, mavijana ambao wanaweza sibama na wasimame na wananchi. Mtu kama Hassan Joho sio mtu wa kutishwa na viperemende. Mtu kama Hassan Joho sio mtu wa kutishwa na vibuibui. Sasa Hassan Joho na mtu kama Babu Wino ni watu wakishikana, Kenya yetu itakuwa mbele. Kwa hiyo watu kama Wycliffe Ombeto Parana, ati Oburu. Oburu ni mtu wako 8 years huko. Don't try, my friend. 8 years. Don't try. Kwa hiyo sisi tunasema hivi. Sisi tunasema hivi. Under 18. Tungependa kuambia Raila Molodinga. Don't try, my friend. Tupatie kijana wenzetu. Under 18, my friend. Mtu mwenye anaweza ishi. Mtu mwenye anaweza ishi. Miaka mingi. Unajua mtu kama Oburu amebaki na miaka kidogo. Mtu kama Wycliffe Oparanya amebaki na miaka kidogo. Hatutaki wazee. Hatutaki wazee. Sisi kama mayouth tunataka mavijana kama sisi. Ndio maana una kazi juu hawa wazee hataki. Sisi kama mayouth tunataka mavijana kama sisi. Kwa hiyo tunaomba Raila Molodinga, unaenda kwa kiti kubwa ya United States of America. Ya AU. Ya AU. Kwa hiyo tunasema hivi Raila Molodinga. Ukienda kwa hii kiti ya AU, tafadhali Raila Molodinga, sisi kama mavijana tuwachie mavijana malions kama Hassan Ali Joho, uwachie Babu Owino, uwachie Olegina Olegama. Hawa ndio watu wenye wakisimama watasimama na wananchi. Nikimalizia, ningependa kuambia wale wenye wanasema etio Jalaso pia sio Mkenya, ningependa kuambia wananchi hivi. Hata iwe aje. Hata iwe aje. Watu wanasema eti Jalasi ni mrabu. Jalasi ni Mkenya. Jalasi ni Mkenya. Jalasi ni Mkenya. Jalang'o. Sindi wanasema huyu MP wa Lang'ata. Jalang'o ni Mkenya. Na atabaki kuwa Mkenya. Na Jalasi 2027. 2027. Jalasi tutakumbisha kwa ballot. Wale wenye wanasema Jalasi ni Mkongo. Wale wenye wanasema Jalasi Mkalenji, au ni suruaru kabisa. Hakuna venye unaweza tu CMP. Hakuna venye unaweza tu CMP bwana. Jalasi ni MP. Dairy Komodi pia tunamtambua. Amesimama na vijana. Amekuwa akichangia watu. Umoshi wana wao ujue Dairy Komodi vizuri. Dairy Komodi anasaidia mavijana. Anasaidia mama. Wale wenye wanabomolewa manyumba. Wale wenye wanashindwa na rent. Hospital bills. Huyo ni Dairy Komodi. Joey. Tunaweza kuuliza swali. Huyo ni Joey. Uliza swali. Nikuulize. 2022. Raila Molodinga alisimama. Dairy Komodi alikuwa na sababu gani? Alipigia Raila juu yake na mjini. Nimeuliza tu. Raila 2022. Raila alikuwa president. Dairy Komodi alipigia nani? Sasa alikuwa na support. Wote walipiga. Mimi niko na support. Dairy Komodi hata hiyo time hakupata na support mume. Wacha nikwambie, wacha nikwambie. Dairy Komodi hiyo time alikuwa nini? Comedian bwana. Sasa Dairy Komodi alikuwa comedian. Huyo Moshi. Bwana 2022. Dairy Komodi alikuwa ana campaignia Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi ni mtu wa ODM bwana. Jimmy Wanjigi. Kwani ODM mtu wa ODM. Hii ndio siasa ya ukabila. Hii ndio siasa ya ukabila. Anakataza ukabila na hii ndio siasa ya ukabila. Sio ukabila. Alikuwa na support. Dairy Komodi 2027 baba. Rasama, kuja kwa ballot. Tutakupatia. When the president wetu, Dairy Komodi atapata comedian tena Tunaangalia kitu yenye huyu mtu anafanyia watu. Kuweke Dairy Komodi ni kama Jalang'o. Wacha. Dairy Komodi anafanana tu kama Sonko.
kama Sonko yeye. Eric Omondi anafanana kama Sonko. Tukweni tu kweli. Eric Omondi anafanya kitu yenye mbunge ni anafaa fanya. Haya Sonko ako wapi sasa? Eric Omondi anafanya kitu yenye gavana anafaa fanya. Bwana Eric Omondi Zakaria anafanya nini? Eric Omondi anakuambia yule anaongea. Wacha niambie hivi. Wacha nikibalizia. Unataka Eric Omondi siko bonde ni ile bunge yetu. Wewe mada bwana. Sonko ongea. Eric Omondi atasimama next time. Na nimemaliza hivi. Siasa ndio Eric Omondi zimeshinda hiyo. Sasa hivi ndio wamemaliza.